vita, kwenye tumbo lenye uvita, kwenye tumbo lenye vita, kwenye tumbo lenye vita, kwenye tumbo. Kuna moja ana vita kwenye tumbo, ni lango la familia, ni lango la familia, ni lango la familia. Na muona binti wanavita kwenye boma walizoolewa. Mmoja wanaandika kwenye ardhi, anaishi kama mwanaume, anaishi kama mwanaume, anaishi nini? Niache nini? Kuna moja anaandika kwenye ardhi, anaishi kama mwanaume, ana nguvu eti, ana nguvu eti. Ni mikono ya upenyo, ni mikono ya baraka. Kuna moja kwenye tumbo ameandika abebe mimba, hata zao, hata zao, hata zao, hata zao, hata zao. Wana maringo sana, wana maringo. Mbona ni wazuri, mbona ni wazuri. Na kachukia kakadada, nachukia mume wake. Mbona ana akili, mbona ana akili, mbona ana akili. Amekuja tu kwenye iboma, ana kitu kikubwa, na eti wamezika nyota yake kwenye hilo kaburi. Wanasema kama mama yake amekufa na utazika nyota, wewe ndio una kiherehere, wewe ndio unapambana kwenye familia. Tunakuogopa tu wewe, tunakuogopa tu wewe. Na wamekamata malango yao, wamekamata arabarashaka. Ni kijana wa kiume, ni kijana wa kiume, namuita, ana nyota na kazi zake anabangaiza tu, lakini mama yake ameunganishwa na nafsi yake. Anawataka yuko kaburini, anawataka ndoto za mama yake na baba yake. Anatokea na mizimu waliokufa, wala mizimu waka moto, nafsi wa ndugu yachiliwe kaburini. Niwaulie leba, lakini sijajua na neema gani hajafa leba, sijajua na neema gani hajafa leba. Wako 7 walitakiwa kufa leba, walitakiwa kufa leba. Hawa watoto wamependea chupuchupu. Wako 7, 5 afuate, 5 afuate, 5 afuate, 5, 6 kimbia, 6 kimbia kwenye hiyo mikono. Ndio yanakufa, yanajua. Moja mikono yake ninaona kuku wanaokufa, ninaona mifugo wanaokufa, ninaona moja mifugo inakufa. Kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai. Moja ana mikono ya ufugaji, ninaona nyoka akiniambia anafuga na tajirika. Ni tajiri huyu, ni tajiri huyu aliyeletwa kwenye familia, ni tajiri. Mwingine moyo unawaka moto, ana vita kwenye malango ya uzazi. Watoto wake si watoto wa kawaida, na vita aliyopitia, alipitia vita ya mme, alipitia vita ya wakwe, alipitia vita ya mashemeji, alipitia vita vikali. Malaika pita, ana vita kwenye tumbo. Na muona mtoto wake ni mzaliwa wa kwanza, ni lango, ni lango, na atakuja kufuta aibu ya mama yake, atakuja kufuta aibu ya baba yake. Ninaona wakisema pigeni huyo mtoto, pigeni huyo mtoto asifaulu, pigeni huyo mtoto. Wakaachia na roho ya faraka ili wasielewane kati ya mume na mke. Angalia moto unapita, angalia moto unapita. Roho ya mauti, saidia huyo, saidia. Naomba msaada hapa. Roho shaka, malaika pita, malaika pita, malaika pita, malaika pita. Na achilia nguvu ya kinabii, na achilia nguvu ya kinabii. Kila mauti, kila madhabahu, kila madhabahu. Moja ana karama ya kinabii, na amekuwa na maombi kwa ajili ya wadogo zake, amekuwa na maombi kwa ajili ya moja. Ana uchungu na wazazi, na anasema Mungu nibariki na mimi nimbebe mama yangu, nibariki nimbebe baba yangu. Nakuta mchawi kwenye lango la kwao akiniambia kama sio yeye tungeshammaliza kaka yake, tungeshammaliza mama yake, na mama yake akifa hakuna familia tena. Malaika saidieni kule nyuma, saidieni kule nyuma. Nakuita hilo shimo waliomwandalia mama yako, hilo shimo waliomwandalia mama yako, hilo shimo waliomwandalia. Moja mzaliwa wake wa kwanza anatafutwa, na ameshazika mzaliwa wa kwanza, wa pili anatafutwa, anatafutwa. Ninaona sadaka ya mbuzi, ninaona sadaka ya kuku. Wanasema tunataka huyo tufunge laana. Hawatafunga laana, hawatafunga laana. Malaika pita, namuona binti ni mzaliwa wa kwanza kwenye lango la wazazi wake. Namuona akimwombea baba yake. Ninaona madhabahu ya frimaso, ninaomba madhabahu ya mauti ikidai baba yake afe, ikidai baba yake afe. Na huyu dada ameshatekwa. Nakuita kwenye madhabahu hiyo, nakuita kwenye madhabahu hiyo, nakuita kwenye madhabahu hiyo. Wakuachie, saidia kule nyuma, leta hapa mbele katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kwenye miguu wa uchawi uliofanya kazi, kwenye miguu wa uchawi uliofanya kazi, kwenye miguu wa uchawi uliofanya kazi, kwenye miguu na achilia moto. Ndio bado kuna binti anasikia miguu inawaka moto, baada hajaolewa, baada mwingine aliolewa lakini hayuko kwenye ndoa, miguu inawaka moto. Kibali chake waachie, kibali chake waachie, kibali chake waachie, kibali chake. Ndio wanaachia kibali. Ana kitu cha kimungu, ana kitu cha
kimungu. Miezi 6 ijayo macho yanakuja ndani yake, macho ya kulinda familia, macho ya kubeba familia. Wako watatu, wako 7 pia, wako 7 pia, wako 7 pia. Miezi 6 ijayo wanatakiwa kupokea macho, wasafiri nacho, wasafiri nacho. Mmoja amekuwa ni mtu ambaye akiomba vitu vya watu vinaharibika vibaya, akiomba vitu vinaharibika vibaya. Na mzani wake wa kwanza alipita kwenye msukosuko, kwenye masuala ya ndoa, kwenye masuala ya ndoa. Rapapapapa indarabo shakoriama. Anga yetu, anga yetu, huyu ndiye amemiliki anga yetu, lakini tumezima macho yake. Alikuwa na nguvu ya kuamka saa 9 anatuharibia vitu, lakini siku hizi hana. Tuko kwenye anga yake. Naona roho ya paka, naona roho ya paka, naona tu paka, naona tu roho ya paka. Alafu anageuka anakuwa sio paka, anakuwa mwanamke ambaye anaenda kwa waganga kumiliki familia. Namuona huyu mtu ambaye Mungu amempeleka kwenye hiyo familia kwa kusudi lake. Macho yake yameibiwa. Angalia, vinakuja, vinakuja. Wewe shangaa, wewe shangaa, vinakuja, vinakuja. Rapapapapa. Inaona pepo likitandikwa chumbani, inaona roho ya usingizi kitandikwa chumbani, inaona roho ya kufa vitu inatandikwa chumbani, inaona amesemwa, amechafuliwa, na kuna wakati amekatiwa vikao, na kuna wakati alitamani kunywa sumu. Ninaona malaika anashuka kwenye ardhi ya kwake, anashughulika na waliomwekea kikao, anashughulika na waliomsema, anashughulika na wanaosema afiki popote. Kuna mmoja alipita kipindi cha kukataliwa na mashemeji, alipita kipindi cha mke mwenza kumtukana live na kumwita mchawi, alipita kipindi ambacho alifika mahali anasema nimpe nani mgongo wangu, bwana sio mama mkwe, sio ndugu, sina pa kuipa mgongo. Na mbona Mungu akiniambia nilimshikilia, mwambie nilimshikilia na niko tayari kutembea naye miezi 6, maana kifimbo kinaenda kutokea, kichapo kinaenda kutokea, alichotakiwa kimpate kinawapata waliomtakia. Umeona kwenye ulimwengu wa roho kitu kinachotembea? Umeona kinachotembea? Jamani, nasikia upako, nasikia upako, nasikia upako. Kuna wengine wamenyimwa mishahara yao, kuna wengine wamenyimwa pesa zao, kuna wengine wamedhulumiwa na wamebaki wanalia ndani kwa ndani, wamebaki wakilia ndani kwa ndani. Nasikia kuna upako unashuka ikiniambia nitafuta machozi yao, nitafuta machozi yao, nitafuta machozi yao, nitafuta machozi yao, nitafuta machozi yao. Roho shakariama, naachilia upako ndani ya watu, naachilia upako ndani ya watu, naachilia upako ndani ya watu, upako wa Roho Mtakatifu, upako wa Roho Mtakatifu. Kuna mkono unanigusa, huo mkono unaunganisha na kwa mbili, anaunganishwa na mume, anaunganishwa na mke. Rapapapapa. Angalia, raya sandoraba shakoriama, rika ya tarabo. Saidieni watu, saidieni watu. Naona tu mikono ya utajiri, mikono ya utajiri, mikono inawaka moto, mikono inawaka moto. Mmoja aliwahi kuota anahesabu pesa nyingi, mwingine aliwahi kuota anaokota silifa, mwingine aliwahi kuota anashika noti. Hiyo mikono walifunga, hiyo mikono walifunga, hiyo mikono walifunga. Jamani, bado naona kuna nguvu inanitoka, kuna nguvu inanitoka, kuna nguvu inanitoka paka huko nyuma, paka huko nyuma, paka huko nyuma. Saidia hapa mbele, paka huko nyuma, paka huko nyuma, paka huko nyuma, paka huko nyuma. Kuna mtu unapita kwenye mikono. Kuna mwanaume ni tajiri wa familia, ni tajiri wa familia. Kuna dada ni tajiri wa familia. Nasoma tu kwenye kiganja, nasoma kwenye kiganja. Kiganja chake ni ya kumiliki magari, ni ya kumiliki maduka, na ndani yake ana ndoto ya kuwa mfanya biashara mkubwa. Rapapapapa ripasa. Namuona mme wake, naona tu Dodoma, naona Shinyanga, naona Mbeya, naona Tabora, naona Dar es Salaam, naona mikoa maraba shaka. Mikono inaunganishwa, mikono inaunganishwa. Kuna mmoja anatakiwa kukutana na mtu wa kumsaidia mtaji. Ndio, nyosha mikono yako. Ndio, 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 ndio. Gusa tu madhabahu, gusa tu kama yule mwanamke, gusa tu. Ndio, angalia, angalia. Kuna wale watu wanahitaji kupokea macho ya kuona. Naona watu watatu ni walinzi wa anga, moja ni mlinzi wa madhabahu. Wacha watapata tabu, hawatafanikiwa. Jamani, kati ya kitu shetani anaumia ni hiki, kati ya kitu shetani anaumia ni hiki. Watapata tabu. Kama mliwahi kuua baba yake, kama mliwahi kuua mtoto kwenye familia, kama mliwahi kufanikisha jambo lote, hawatafanikiwa tena. Hawa wapo. Nainua mashujaa, nainua mashujaa kwenye hiyo familia, nainua mashujaa wenye kuona, wenye kutangaza ushindi, wenye kutangaza, wenye kupashwa habari kabla mambo hayajatokea. Umeona vitu vinavyoharibika. Nilitafuta kumuua mume wake nikashindwa, nikatafuta kuua watoto wake nikashindwa, nikapita kwa watoto nikashindwa. Kwa nini? Sijawahi kusikia kigombana, sijawahi kusikia vita kwao, sijawahi kusikia faraka kwao.
mifugo, nimepita kwenye mbuzi, nimepita kwenye kondoo, nimepita kwenye kuku, ili niwape hasara, ili niwape hasara. Kwa nini wamejenga? Wamejengaje? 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 Rapapapa, malaika pita, malaika pita. Hizo vitu rudisha. Wanarudisha, wanarudisha. Kila mtu aweka tayari. Kila mtu awe tayari. Kila mtu awe tayari. Kila mtu awe tayari. Hizo vitu rudisha. Imeandikwa utarudisha miaka iliyoliwa na parare. Wanarudisha, kila mtu akae tayari. Vitu vyake vinarudishwa. Vitu vyake vinarudishwa. Hiyo mikono walio laani, hiyo mikono walio kamata, hiyo mikono. Na mmoja katika hawa, kuna wakati mikono inawaka moto, na kuna wakati anasikia tumbo, na kuna mmoja anasikia kichwa kinamuuma katikati utosi wa kichwa na kipande uso. Hiyo sio kipande uso. Walisema pigeni, wamepiga mishale, wamepiga mishale. Malaika pita, gusa kila sehemu, gusa kila mifupa, gusa kila mishapa, gusa kila kiungo.